hivi punde hapo jana Rais Daktari William Ruto juzi kwenye mahojiano alisema watu watarambwa wale ambao wanafanya ufisadi watarambwa, na akazungumzia kuhusiana na swala zima la KEMSA. Jana ameweza kumtimua katibu katika wizara ya afya, na vile vile pia ameweza kuvunja ile bodi ya KEMSA kutokana na sakata ya bilioni 4 ya vyandarua vya mbu. Je, unahisi kwamba rais ameanza mikakati ya kupambana na ufisadi ama kwanza angengojea uchunguzi ufanywe? Nashukuru. KEMSA ni department ya serikali ambao inafadhiliwa na development partners. Na ndio rais alifanya jambo la busara kulivunjilia ilo jopo na kufukuza wale ambao wamedaiwa ni wafisadi. Aibu kwa Kenya ni kuwa wale wame identify problem sio agencies zetu, ni agencies za nje. Kiasi kwamba kama kungekuwa na mkono wa mfadhili katika KEMSA ambaye aliangazia akaona kuna jambo, kuna dosari katika ile tenda, labda rais ange act. Kuona kama ame act alipoonyeshwa na kuna complaint juu ya procurement, alifanya the right thing. But mimi kama mwanasiasa nafanya nauliza tunafanya the right thing, why did we put those people there in the first place? Yeah, hii ni kureact, na ndio tunasema ikiwa watu ambao wameshikilia mamlaka ya serikali wako na dosari, vijana wasema garbage in garbage out, you can't expect miracles kutoka hao watu. So hiyo rais amefanya ni vyema, lakini ingelikuwa radical surgery kwa department zote za serikali, ndio ingekuwa na impact. Asante sana mheshimiwa.